Taswira Zamkai. Taswira Zamkai. Kwa nini sisi kila siku tukifungwa tunazalisha hapo tuongee? Wazetu hawaliziki. Tunaambia wajiandae kisaikolojia, maumivu yanakuja. Taswira Zamkai. Uhali gani Simon Msuva? Uhali gani nyota wa mpira? Ndio, ni kweli. Namtazama kwa karibu Simon Msuva. Hakuwahi kukaukiwa na tabasamu usoni mwake, ingawa ana mapitio mengi yaliyogubikwa na huzuni. Ndio, mapitio ya kupigwa vita na kukatishwa tamaa. Moyo wake ulivuja damu, uso wake ukakumbwa na sonono. Kidume aliinuka na kuinuka tena ili kuzifikia ndoto zake. Ni kweli, alichagua kuzipigania ndoto zake. Akakaza kamba za viatu, kiunoni akafunga mkwiji, na mwendo mithiri ya mwanajeshi katikati ya uwanja wa paredi. Ni Msuva huyu huyu ambaye hakuwahi kuwa kipenzi kwa watu wake hapo mwanzoni. Kama haitoshi, hakuna aliyejali uwepo wake ndani ya uwanja, si kwa mashabiki wala wanachama wa Yanga. Na kukumbusha tu, weka taswira nami niweke taswira. Pongezi zimwendee Hansi Prim. Imani yake mbele ya Msuva ililipa baada ya kumlipa uwezo ndani ya uwanja. Hansi aliweka kibanzi masikioni mwake ili asiasikie yale ya wakosoaji, wale waliomchukulia Msuva kwa uzito mwepesi mithiri ya unyoya. Msuva akawakosoa waliochagua kumkosoa hapo kabla ya kuwa mfungaji bora mara mbili katika ligi kuu Tanzania bara. Goli 17 msimu 2014-15 na goli 14 msimu 2016-17. Huyu ni Simon Msuva. Weka taswira nami niweke taswira. Na yakumbuka maneno ya Charles Boniface Mkwasa Master, aliyekuwa katibu mkuu wa Yanga kipindi hicho. Alisema kuwa Yanga haiwezi kuzuia mchezaji atakayepata nafasi nje ya Tanzania. Muhimu tu taratibu zifuatwe katika changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo. Lakini pia nitaka nitumie fursa hii kuambia Watanzania kwamba ule msemo wa kusema kwamba Yanga na wabania wachezaji atakayewatoa, tumedhihirisha kwamba si kweli, na mchezaji yote anataka kutoka kwenda kwa maendeleo yake na faida ya nchi yetu, sisi tuko tayari kumruhusu. Lakini niseme tu kwamba anakwenda katika timu pengine kubwa ambayo iko katika nchi pengine kubwa zaidi kimchezo. Anahitaji zaidi pengine awe na nidhamu kubwa na kuwa na weledi mkubwa katika uchezaji wake wa kazi, ili aweze kutengeneza njia kwa wengine, kwa sababu hatuna rekodi nzuri kwa wachezaji wa Tanzania kwenda nje. Lakini amepata fursa, basi aende awe kama role model kwa ajili ya kuwatengenezea njia wengine. Maneno yaliyoibua hisia kwelikweli. Ndio, ni kweli. Naikumbuka pia kauli ya baba yake mzazi, mzee wetu Hepigoni Msuva, kumuhimiza acheze mpira kwa bidii. Unakwenda nchi nyingine, inatakiwa ukaonyeshe uwezo zaidi ya hapa, kwa sababu unakwenda kama professional. Na zile kelele za mashabiki za hapa na huko unakokwenda utazikuta. Kwa hiyo hizo changamoto pambana nazo, isaidie timu yako kwa hali na mali. Na nia na mazumuni, usiishie Morocco tu. Kila kitu kilianza pale na Msuva akajiunga na Difa El Jadid ya Morocco. Leo Msuva ni mchezaji muhimu wa Taifa Stars na klabu yake ya Wydad Casablanca anazitumikia hivi sasa. Hajafika hapa kwa bahati mbaya, ni matunda ya uthubutu, kujituma na kujiamini. Weka taswira nami niweke taswira. Wachezaji wengi wa Kitanzania wanafelishwa na vitu visivyo na uzito, wanakubali kuyumbishwa na kukatishwa tamaa na mapovu ya mashabiki, huku wanashindwa kucheza dhidi ya pressure ya mashabiki. Ndio, ni kweli, cheza mpira, yasikie maneno ya mashabiki, yachukue na uyafanyie kazi. Swa Dakta wa Swa Dakta, ni kweli, kweli kweli, karibu.